Karibu tena ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza. Na leo nitakuwa na mtazamo wangu wa kwanza kabisa baada ya kuangalia movie yetu ya Black Adam kutoka katika ulimwengu wa DCEU. Binafsi nimependa sana hii movie na ilikuwa na elementi fulani ambazo nitaelezea deep katika review nzima ya Black Adam hapo Jumamosi. Na hapa Korea tushaanza shamla za kuupokea ulimwengu wa Wakanda, na theater zote hapa Korea zishaanza kuweka mabango ya characters wetu ambao tutawaona katika movie yetu Black Panther 2 Wakanda Forever itakayotoka hapo mwezi wa 11 tarehe 11. Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wetu wa Vibanda Umiza, basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ndani ya ulimwengu wetu wa Vibanda Umiza na kupata review za TV show na movie mbalimbali kutoka mbele. Na pia nitaanza kuziongeza movie mbalimbali kutoka ulimwengu wa DC. Nadhani tutaanza kupata ushindani mkubwa sana kati ya DCU na Marvel katika miaka hii ya karibuni. Kwa ujumla movie yetu ilikuwa freshi sana, na kama unazipenda movie za Dwayne Johnson aka The Rock, basi hii movie utaipenda zaidi. Na kama The Rock alivyosema anataka kubadilisha ulimwengu wa DCU, nadhani hakukosea. Ila nadhani kuna watu hawatoipenda hii movie kutokana na sababu mbalimbali za hapa na pale, especially sababu za kisiasa, kwa sababu hii movie imejaribu kugusia issue mbalimbali za kisiasa kuanzia Afrika Kaskazini hadi Middle East. Kitu cha kwanza kabisa nilichokipenda, hii movie ina graphics nzuri sana za kueleweka. Na naweza sema graphics na VFX ndani ya hii movie imezidi movie nyingi sana za karibuni kutoka Marvel. Yaani in short, graphics zilikuwa perfect. Kitu kingine, hii movie ilikuwa na action za kutosha, na hii sector ilikuwa fresh na action zao zilikuwa na slow motion fulani hivi ambayo inasaidia kujua kitu gani hasa kinachotokea ndani ya scene husika. Na hizi slow motion sasa tumeziona katika movies zilizopita kutoka DCU, especially movie Justice League kutoka kwa director maarufu katika ulimwengu wa sinema anayeitwa Zack Snyder. Na kama ulipata nafasi ya kuangalia version yake Justice League maarufu kama Snyder Cut, si ya kuikosa. Na hii movie ilikuwa na reference mbalimbali kutoka katika movie yetu pendwa ya Men in Black. Hii kitu nitaizungumzia fresh tukifika ndani ya movie yetu. Na pia kulikuwa na introduction ya Justice Society of America. Sasa kwa wale wanaopenda ulimwengu wa DC, kuna utofauti kati ya kundi la Justice Society of America pamoja na Justice League. Hii kitu nitaelezea fresh katika review yetu hapo Jumamosi, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kuvunja. Na kwa wale wanaopenda miziki hapa na pale, umundani pia kuna drop za miziki hapa na pale kama tulivyoona ndani ya movie za Batman iliyotoka majuzi kati, au movie ya Justice League kutoka kwa Zack Snyder. Ila binafsi kwa sababu ni mpenzi wa hip hop, bila kumsahau genius wetu Kanye West aka umundani kule drop jimbo moja la Kanye West linaloitwa Power, ambapo katika lyrics zake sasa za Power Kanye kazungumzia vitu vingi sana kuhusu power dynamics ndani ya taifa la Marekani na dunia kwa ujumla. Na hiyo pia ilikuwa ni reflection ya power ya Black Adam ndani ya movie yetu hii ya Black Adam. Unapokuja katika story nzima ya movie za masuperhero, huwezi kukwepa mambo ya siasa na geopolitics. Na wale wanaopenda kufuatilia nini hasa asili ya comics au nini hasa chimbuko la uandishi wa movie za masuperhero, ni wazi hiki kitu kilianza kushamili sana nchini Marekani wakati wa Cold War kati ya Marekani na Urusi, na zikazidi kushamili zaidi wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia. Na waandishi wengi walikuwa wanajaribu kuchora hizi character kuonesha uzalendo wa nchi zao. Mfano mzuri sasa ni Captain America, alicholwa kuonesha uzalendo na propaganda za jeshi la Marekani dhidi ya majeshi ya manazi kutoka Ujerumani. Na kutaka kujua fresh kitu, usisite kucheki review yangu ya Captain America The First Avenger. Tukija katika movie yetu sasa, tulibezi sana katika geopolitics za Afrika ya Kaskazini pamoja na Middle East. Umundani wamegusia unyonyaji wa kibepari unaoendeshwa na nchi za magharibi ndani ya nchi husika. Humo pia tunaweza kugusia nini hasa utofauti wa magaidi na wapambania uhuru. Na wale wanaopenda history, unaweza jiuliza kwa nini kuna kipindi taifa la Marekani lilimtambua hayati Mandela kama gaidi na baadaye wakaja kumtambua Mandela kama mpigania uhuru. Na hii story kuhusu uvamizi wa mataifa magharibi ndani ya nchi za Afrika Kaskazini na Middle East inaweza kuwagawanya watu katika review ya hii movie. Kuna watu ambao watatoa negative review kwa sababu hawakupenda story walioiona. Na ndani ya movie yetu sasa tutakuwa na nchi moja kusadikika inaitwa Kandak, ambayo ipo katikati ya Misri, Palestina na Israeli katika peninsula moja inaitwa Sinai. Na nadhani wale wa Kristo wanaoamini maandiko ya Biblia washakukutana na mlima mmoja unaitwa Mlima Sinai.
So, ndani ya movie yetu umo, kuna reference kama hizo ambazo nitajaribu kuzungumzia katika review yetu hapo Jumamosi. Na hii kitu inaweza leta matatizo sana pa baadaye, especially kama utashindwa kutenganisha imani za dini zako na uhalisia wa maisha ya watu chini ya ukoloni na ubepari. Nadhani tukiweza kutenganisha dini na siasa, tunaweza fika mbali kimtazamo. Na kwa upande mwingine, kama tujuavyo, Dwayne Johnson aka The Rock kapania sana hii project yake ya Black Adam ndani ya ulimwengu wa DCU, na anataka ulimwengu wa DC uwe na nguvu kama ulimwengu wa Marvel. Na ndani ya ulimwengu wa DC sasa Black Adam wanapambana sana na Shazam, kwa sababu hawa wote wanatoa nguvu zao katika sehemu moja inaitwa Rock of Eternity aka mwamba wa milele, ambao hii kitu sasa nitaelezea fresh kwenye review yangu ya Shazam hapo Ijumaa. Ingawa movie yetu sasa hii ya Black Adam kulikuwa na twist za hapa na pale, ambao hii kitu pia nitaelezea fresh katika review ya Black Adam hapo Jumamosi. Tukimwacha Shazam kama moja ya maadui wa Black Adam, Dwayne Johnson aka The Rock anataka sana kupambana na Superman, na viongozi wa DC sasa na Warner Bros walikuwa hawamtaki Henry Cavill kuendelea kuwa Superman ndani ya ulimwengu wa DC. Ila kwa habari nzuri sasa, kwa sababu ya The Rock, Henry Cavill tutakuwa naye, na Man of Steel 2 ipo katika development. So inamaanisha ndani ya miaka michache ijayo Man of Steel Part 2 tutakuwa nayo hewani. Ila kitu tutamzungumzia fresh katika review yetu, na pia tutaingia deep zaidi nitakavyo review end credit scenes. Kwa upande mwingine, kama ukimwangalia Black Adam ni kama Superman flani hivi, so mwandani pia tutapata connection kati ya Black Adam mythology na Superman mythology. Na kama tunavyoona, Superman alikuwa anadhuriwa na madini flani yanaitwa Kryptonite. Na je, Black Adam anadhuriwa na madini gani? Haya majibu tutapata hapo Jumamosi katika review yetu ya Black Adam. Kitu cha mwisho kabisa cha kuzungumzia nadhani ni kuunganishwa kwa movie mbalimbali ndani ya ulimwengu wa DC, kitu ambacho ulimwengu wa MCU umefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndani ya movie yetu sasa tutakuja kujua kuwa kuna connection kati ya Justice League, Justice Society of America, na cha kuvutia zaidi connection na Suicide Squad, bila kusahau TV show ya Peacemaker. Nadhani huu ni mwanzo mzuri kabisa ndani ya DCU, ila kuna maswali mengi pia kuhusu ulimwengu mwingine wa DC, movie kama The Joker au The Batman. Je, hizi zipo ndani ya ulimwengu gani? Na pia kuna tetesi za kutengenezwa kwa movie ya Black Superman aka Kevin Ellis, ambayo hii pia ipo katika development. Na pia kuna series ya Black Superman mwingine anaitwa Val Zod, ambayo pia ipo chini ya usimamizi wa Michael B. Jordan, ila hatujui sasa hadi sasa zimefikia wapi. So naamini DC wakiamua kukaza, basi watatufurahisha sisi mashabiki wao, kwa sababu kiuhalisia wengi wetu tunaopenda movie klabu ya umaarufu wa movie za Marvel, wengi wetu tulikuwa tumekulia katika movie za Batman pamoja na movie za Superman. Kwa hiyo tukae mkao wa kula na kutarajia mengi kutoka katika ulimwengu wa DCU. Kwa review ya movie ya Shazam hapo Ijumaa pamoja na review ya movie ya Black Adam hapo Jumamosi, stay tuned.